Ni aje wase, tumerudi bondo tena, tumekuja hapa kumita wa 6th Finalist. Last week tulikuwa huku na inakanikaa ido inataka kurudi hii mtaa. Itakuwaje, mnaona vipi, ido inaenda wapi? Tuneni tukamita wa finalist sasa. Niko na hakika kwa Mungu. Niko na hakika wewe ndio unalipa hii pesa. Niko na hakika.